Wacu wake. Alright, mara dadi, kwenye ruti za mwanzo ama ruti za introduction. Tukuje tuanze picha yetu design kama hii. Mwanzo. Starring kwa hiyo sinema amejulikana hapa basi kwa nani? Jack Janeko. MC Jack Janeko amehusika na kitendo cha kusaidia watu, kitendo cha kusaidia mayatima. Na tunaye gaidi mkuu wa gaidi. Gaidi mbele ya magaidi. Gaidi juu ya gaidi. Amejulikana kama nani? Omari Nash. Omari Nash ana adai demo kwa jina la nani? Professor Mata Nyakwarunduso. Omata Nyakwarunduso huwa anatembeaga na mjoko pae kwa jina la nani? Ogina Koko. Na tabia ya Omari Nash ni kukojoa hapa basi. Na jamaa wetu wamekucha amechoma kupande wa China. Ogina Koko amechoma kupande wa Kenya ni mjaruo huyo. Na Amata amechoma upande wa TZ Tanzania. Wote wameushika ama wameandamana moja kwa moja hadi upande wa India. Ogina Koko wamekuja huko India hapa basi kuleta mgonjwa. Omari Nash yeye anaishi upande wa India. Naye chama wetu amechomoka China kukuja.